Marida Deposit tena pozi kibisa. Karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa ya Demon TV. Kipindi hewani ni Profile, tuweze kumfahamu msanii mmoja kati ya miongoni mwa wasanii maarufu anayefahamika kwa jina la Koffi Olomide. Sasa huyu ni msanii ambaye anatokea huko Kongo. Jina lake maarufu anajulikana kama Koffi Olomide, lakini jina lake la kuzaliwa anaitwa Antoine Christophe Agbeba Mumba. Yeye ameweza kuzaliwa tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 1956, na aliweza kuzaliwa mwana baba mmoja ambaye kwa kipindi hicho alikuwa kijana, akaweza kumuoa na mwanadada mmoja aitwaye Chazi Agbeba, lakini pia na mwanamke huyo ama mwanadada huyo wa kipindi hicho aitwaye Aminata Angelique Muyonge. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba wazazi hawa wameza kutuletea jembe ambalo mwisho wa siku likaja kuulima mziki, na muziki ukaweza kufanya poa barani Afrika. Sasa lakini pia alizaliwa yeye pamoja na brother zake wawili ama kaka zake wawili, ambaye mmoja anafahamika kama Johnny Cole, lakini pia na mwingine anaitwa kama Tutu Roba. Hao ni wa brother zake na Koffi Olomide. Koffi Olomide basi alizaliwa huko kunakofahamika kama vile Kisangani huko Democratic Republic of Congo huko Congo, na mama yake akaweza basi kumpa jina kama vile Koffi kwa sababu alizaliwa siku ambayo ilikuwa ni ya Ijumaa. Kwa hiyo ikiwa ni siku ya Ijumaa, basi hata wewe mwenyewe mtoto yako unaweza kaipa jina Koffi, akawa anaitwa Koffi. Kwa hiyo moja kwa moja akaweza kulelewa na kukuzwa pamoja na brothers wake wawili, na familia yao ilikuwa ni familia ambayo ina uwezo wa kadi, yani sio maskini sana, sio matajiri sana. Kwa hiyo aliweza kukua pamoja, na mwisho wa siku basi katika kukuzwa kwake ikaonekana kwamba alikuwa ana kipaji kizuri, na katika kipaji hicho basi alikuwa akiweza kupenda kuiza kuimba moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa ni maarufu sana kwa kipindi hicho, ambazo zilikuwa na tungo nzuri sana. Na mwisho wa siku basi majirani zake wakaweza kugundua ya kwamba huyu ana uwezo wa kuimba, lakini wakaweza kumfundisha na namna gani ya kucheza kijita ama namna gani ya kupiga kajita. Pindi ambapo anakuwa anaimba imba basi anakuwa anaweka na kamuziki kwa mbali. Tuweze kufahamu basi historia ya elimu yake. Historia ya Koffi Olomide ya elimu yake ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamesoma na wana elimu nzuri. Ana bachelor ya degree in business economics. Yani huyu ni mtata katika masuala mazima ya uchumi. Yuko vizuri, amekamilika hivyo kwenye masuala ya biashara pamoja na uchumi, basi ameweza kumaster vizuri kabisa. Kwa hiyo ana master degree ambayo pia aliweza kuipiga ya mathematics, yani mahesabu, katika chuo kimoja ambacho kinapatikana huko Paris ama huko Ufaransa. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba ni msanii ambaye ameupiga mwingi sana, lakini pia anafanya vizuri katika swala zima la elimu. Ya elimu yake iko vizuri sana. Lakini ukija kwenye swala zima la kitu ambacho ameamua basi kuweza kufanyia kama vile professional ama ameamua kujikita nacho ni muziki. Na katika muziki basi moja kwa moja aliweza kujiunga na moja kati ya bendi ambayo iliweza kuandaliwa na Papa Wemba kipindi hicho, ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Viva la Musica. Viva la Musica hii ni bendi ambayo iliweza kuandaliwa na Papa Wemba, na mwisho wa siku basi Koffi Olomide naye aliweza kuingia humo katika hiyo bendi akiwa kama vile msanii ambaye anafanya back vocal, yani akiwa anaimba kwa nyuma pindi ambapo Papa Wemba basi alikuwa akitumbuiza, na yeye alikuwa akifanya back vocal kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi shughuli ile pale ya show basi inakwenda murwa kabisa, inakaa katika hali ya uzuri. Sasa kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao pia ilikuja kugundulika wana kipaji kizuri cha kuandika mashairi mazuri, na akaja kuweza kuonekana ni msanii ambaye mwisho wa siku akisimama hata peke yake ana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye miaka 1977 basi Papa Wemba akaweza kumfundisha vizuri kijana wetu ya kwamba namna gani unaweza ukaiboresha ama ukaiweka vizuri kipaji yako ama kipaji chako kiweze kukaa vizuri, huku akiwa anafundisha namna gani ya kuimba. Yeye alikuwa akiimba oh homie de ide, lakini yeye akamfundisha namna gani ya kuimba, akawa anaimba oh the ide man, oh the ide man, oh the ide man. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambayo imependeza sana, imekaa maridadi na pozi kibisha kabisa. Lakini pia kwa kipindi hicho aliweza kuonyesha ni jinsi gani basi anaweza
anaweza akastahimili vizuri jukwaa la utumbuizaji la kimuziki vizuri. Kwa hiyo ndipo jina ambalo liko linaitwa Alomide liliweza kuzalishwa hapo pindi ambapo alikuwa akifundishwa, na ini kwa sababu alikuwa akipenda kuimba imba moja kati ya kasemu ambako kalikuwa kanaitwa Oh Imide. Kwa hiyo ni kitu ambaye alikuwa anapenda sana kuimba imba, basi hapa pao imba akasema basi kwa sababu wewe ni kitu ambaye unapenda kuimba na unakosea, basi mimi nitakupa jina kutokana na kitu hiyo, basi utakuwa unaitwa Koffi Olomide. Na Koffi ndio jina lake ambalo alipewa na mzazi, lakini Olomide basi ikaja kuweza kuongezwa na Papa Wemba mwenyewe, na ndipo jina lake likaweza kuzaliwa hapo na akaweza kuingia rasmi kwenye masuala mazima ya muziki. Na mwaka 1983 ilipofika, basi moja kwa moja Koffi Olomide akageukia soko la muziki na akaandaa albamu yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inajulikana kama vile Ngouda, lakini pia aliweza kuonyesha ni kiasi gani yuko vizuri, lakini pia iliweza kuandaliwa katika hali ambayo ilikuwa ni ya uzuri na ikaingizwa moja kwa moja kwenye soko la muziki wa Afrika. Basi baada ya kuweza kufanyia performance ama kuweza kutumbuiza kwenye jukwaa moja kati ya nyimbo yake ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Yakimi Keise, pamoja na nyimbo moja ambayo ilikuwa inaitwa Fafa from Molokai, moja kwa moja hizo nyimbo basi zikaweza kusababisha albamu yake iweze kupendwa na ikawa ni moja kati ya sehemu ambayo mziki wake ukaanza kuwa bora zaidi. Na ilipofika mwaka 1986, basi moja kwa moja akiwa kama msanii ambaye amesimama peke yake, basi akaweza kuandaa bendi yake aliweza kuita Quarete Latin International, na hii moja kwa moja ikawa ni bendi ambayo aliweza kuiandalia tofauti pamoja na nyimbo ambayo mwisho wa siku ilikuja kufanya vizuri na ikaja kufahamika kama vile Tichacho. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikaweza kuonyesha kwamba tayari kuna mabadiliko fulani yamekuja katika mziki, na ni kitu ambacho kikawa ni kizuri zaidi, lakini pia hii ikaweza kutengeneza hata mashabiki ambao ni waaminifu zaidi wa kimataifa, na hii ikamsaidia kuweza kupitisha mziki wake Afrika kiujumla pamoja na soko la Ulaya. Kwa hiyo hapo akaanza kufanya vizuri na nyimbo zake nyingi zikaweza kusambaa vizuri duniani. Je, ni kiwango gani cha pesa ambacho anamiliki Koffi Olomide? Olomide ana utajiri unaokadiriwa ni dollars milioni 18 sawa na bilioni 42 za kitanzania. Hizo ndizo anazokadiriwa Koffi Olomide anazo, yani huo ni utajiri alionao. Kutokana na utajiri wake huu, basi ni kitu ambacho kimeweza kumsaidia sana kuweza kumiliki moja kati ya majengo makubwa zaidi huko Ufaransa, Paris, jiji kuu kabisa, lakini pia kuna Kinshasa Kongo huko, lakini pia na Ubelgiji. Basi ni sehemu ambazo moja kwa moja ameweza kujenga ama ameweza kuweka makao yake huko. Kwa hiyo ni sehemu ambazo huwa anapenda kuweza kuishi ama kutembelea na kupiga ruti mara kwa mara. Lakini pia huyu ni msanii ambaye tayari ameoa na mke wake anafahamika kama vile Aliane Olomide ambaye aliweza kumuoa toka mwaka 1993. Kwa hiyo ni kitu ambayo imeweza kuwa kubwa sana, lakini pia wameweza kubarikiwa ama kupata watoto wapatao saba ambao miongoni mwao basi wanafahamika sana kama vile Aristote, Elvis, kuna Miss Universe, lakini pia kuna Nike, kuna Rocky, lakini pia kuna Del Prole, Moretol, hivyo kuna mtoto huyo pia naye, na mwingine anafahamika kama vile St. James Rolls. Huyu ni mtoto ambaye ni wa kiume, huyu aliweza kumuadapt ama ni mtoto ambaye ni wa kufikia na kuamua kumlelea ama kuishi naye. Ni jambo ambalo ni zuri sana Koffi Olomide aliweza kufanya kwa kufata vigezo na masharti ambayo yanazingatiwa pia. Lakini pia ni msanii ambaye mwisho wa siku alikuja kukabiliwa na makosa mbalimbali, lakini pia na baadhi ya vitu ambazo zilianza kumletea shida kwenye muziki yake, na hii ni kwa sababu sijajua, pengine labda ni mambo ambayo yapo ya kweli ama ni mambo ya kusingiziwa. Pindi ambapo iliweza kuonekana mwaka 2012 ya kwamba aliweza kufanya kitu ambacho kilikuwa ni cha ubakaji kwa dansa wake ambaye alikuwa akicheza naye muziki kwenye stage.
Kwa hiyo ni kitu ambayo iliweza kuonekana hivyo, lakini hii ni kitu ambayo pia iliweza kumzungusha sana na kuweza kuharibu kariera yake ya muziki kwa kiasi fulani, ama kushusha kwa kiasi fulani. Na hii ni kwa sababu iliweza kuchafua status yake, ama iliweza kuchafua ile kitu ambayo tunasemaga jina ambayo anayo, basi iliweza kuchafuka kwa kiasi fulani. Na hii ni kwa sababu ya hii kitu ambayo iliweza kujitokeza mwaka 2012. Lakini mwisho wa siku aliweza kumalizana nayo na akaweza kuwa ni msanii ambaye ni huru zaidi, na anaendelea kufanya kazi zake za muziki mpaka na leo hii mwaka 2022. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Huyo ndiye Koffi Olomide, papa Mobimba, ama mtu ya Mboka, ama bosi ya Mboka mwenyewe. Basi moja kwa moja nadhani umeweza kuifahamu kiufupi historia yake ya maisha yake ya muziki, lakini pia na maisha yake binafsi.